GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. Today is big day. There are big matches between Ittihad against Raja Casablanca for the final. I think you want to see what they carry on for this big match. This is a generation of soccer, and I hope you want to see any situation carry on for this GenX Online TV. That's your time. Subscribe, like, and comment to be together for the any moment for this final. Leo pia ni siku miongoni mwa siku moja finali kubwa sana kuchezeka katika viunga vya nchi ya Morocco ni kati ya timu ya Ittihad ambao wanawakaribisha timu ya Raja Casablanca katika moja ya finali kubwa kabisa kuchezwa. Tunafahamu Raja Casablanca wameweza kuchukua au kubeba ndoo ya kombe la CAF Confederation Cup. Sasa katika finali hii ya leo, je, wanaweza kufanya yale ambayo waliyofanya katika CAF Confederation Cup? Kwako tu wewe mkubwa wa kila kitu ambaye unaweza kutazama kupitia hii ndani ya GenX Online TV, basi subscribe, like na kucomment ili mradi upate kufahamu mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Hiki ni kikosi cha Raja Casablanca ambao leo hii wataingia kuvaana na timu ya Al Ittihad. Unatamani kuwaona wale wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi hichi na wale ambao wameongezwa. Na hiki hapa ni kikosi cha timu ya Al Ittihad ambao leo wataingia kuvaana na timu ya Raja Casablanca. Kwako usisahau kusubscribe ili mradi kupata kutazama huu mchezo kijumla kabisa. Sasa muhimu kwako ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate notification yetu kwa urahisi na kupata habari zetu kwa urahisi kabisa. Hii ni GenX na mimi naitwa Mr. GenX Online. Bye bye. Ciao.